Ghost. Tunaangalia uimbaji au kama wewe ni mfokaji jinsi unavyofoka na stage presence. Yes. Kwenye uimbaji 10 out of 10, kwenye performance 10 out of 10. Omi Dimples. Nilikuwa nasubiria baada ya yeye kucheza. Maki katupa show katikati. Alafu amemaliza ile show, nikajua labda amemaliza, akarudi tena na nyimbo ya kibongo. Halafu hakustruggle kwenye pumzi. Ndugu yangu wewe ni star. Hata usiposhinda. Twende Chief Judge. Umeonaje show hapo? Mimi wewe ni timu ya Bella, lakini kama mimi ningekuwa ninachagulia, ningeambia nimchagulie Bella kwamba kwa sababu wale wengine waliobaki wa Bella nawajua au wameisha. You are the best in Bella's team. Natisha Christian Bella. Wewe noma. Bwana hongera sana. Hongera sana, nimemaliza. Hongera sana.